Hiyo mambo vipi? Jina langu ni PRISCUS Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube, na leo tunakwenda kuelekezana namna kudesign poster inaweza kuwa ni poster ya club au matangazo, advert au hata kwenye music cover. Unaweza kutumia the same idea na ukapata kitu ambacho unaenda kukifanya leo. So moja kwa moja tukaanze. Kama mnavyojua kabisa hii ni poster social media, kwa hiyo inakuwa ni square kwa sisi, ingawa kuna ratio nyingi tutumia square. Upana ni 1080 na urefu ni 1080 kama hapa na hapa, na liwe ni pixels. Resolution ni 300 kama kawaida. RGB color ni RGB color kwa sababu watu print ni kwa ajili ya kuposti. Color mode nitaweka au color bit nitaweka 16 bit, background nitaweka white. Baada hapo nitafanyaje? Nita create. Nikicreate itanifungulia kitu kama hiki. So cha kwanza kabisa nataka leo niwaonyeshe kitu fulani ambacho ni kipya zaidi. Kama mnavyojua tunataka kuandaa background au mazingira. So ngoja tukaanze kwanza alafu nitaonyesha. So nitakuja hapa, nita click solid color, nitaweka black. Kwa aina ya design ambayo naifanya inabidi nichague color iwe nini, iwe black. Then baada hapo nitakuja nitachagua background. Background nimedownload nyingi sana. Kama kawaida huwa naweka link hapo chini. Huwa na share na watu, kwa nitachukua mimi hapa. Yes, nita click imekubali. Then baada ya hapo kama kawaida nita select background yangu, then nita click mask. Simple. Nikisha click mask hivyo, nakuja hapa kwenye gradient tool, alafu nahakikisha juu color ni black, chini ni white. Make sure hiyo nali ipo. Then baada ya hapo nashika shift alafu na squeeze kwenda juu kiaina. Yes. At least hapa inatosha. So nitakapoweka picha nitajua pa kuongeza pa kupunguza, lakini ngoja kwa sasa tuiache kama ilivyo hapo. So baada ya hapo nitakuja nitachukua picha yangu. Picha nilishaikata ndani ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo wewe sasa utajua huko namna ya kufanyaje, namna ya kukata picha hapo utakuwa nimeshaikata nishaandaa. Sawa? Yes, simple kama hivyo. Then baada ya hapo nataka ipishe black and white. So nitakuja nita click sehemu yenye picha hapa. Ngoja ni clear. Sorry. Ngoja nifanye au ni convert to smart object. Convert to smart object. Hivyo simple, ili niweze kuficha layer zingine zilizobakia. Then baada hapo nitaenda kwenye filter, nitaenda camera raw filter. Nataka nibadilishe mazingira ya hii black and white. Kwa nitashuka chini kabisa hapa. Saturation nitaweka -100, then clarity nitaongeza kiasi, na contrast naongeza kwa sababu picha imesha editiwa tayari ilipotoka huko. So na hapa nitaguza. Nafikiri mnaonifuatilia mnajua settings zangu. Kwa nitakuja na amount nitaongeza kiasi, na luminance kidogo sana kwa sababu ilishafanywa retouching. Kwa hiyo nikijaza luminance inapoteza uhalisia wa mwana anapokuwa smooth kidogo at least hapo. So nita click okay. Baada ya click okay nitakuja kwenye hii picha, feature hiyo na lead. Then baada hapo nita click na mask kwenye hii picha. Nita click mask. Nitakuja hapa nitachagua gradient tool. Hakikisha juu color ni black, chini ni white. Hakikisha hicho kitu. Isipokuwepo usipopata matokeo ambayo napata mimi. Then baada hapo nita squeeze kwenda juu. Yes. Hii picha kidogo ipotelee. Then baada hapo nitakuja kwenye background huku chini. Alafu nitapunguza ukubwa wa screen yangu, alafu nitakuja kwenye gradient tool. Niko kwenye background sasa hivi. Then nitazidi kuipush. Nataka ipotelee kabisa. At least hapo hivi. Yes, at least hapo. Umeona, at least hapo na imepotelea. So na nimehakikisha chini color ni black. Then baada hapo nitakuja juu tena nita create solid color. Nitaweka black. Then hapo nitashuka blending option mpaka nipate option ninayoitaka. So nitaweka color list ina colors tuondoe tu. Yes. So baada hapo unaona kabisa at least tunaanza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Then after sasa hivi tunatengeneza background. Kwa hiyo sasa mazingira kama maandishi huwa yanakuja mwishoni. Kwa hiyo tunadili na background, then maandishi na mbwembo zinakuja mwishoni. Then baada hapo nitakuja kwenye upande mzima wa brush hapa. Nita click. Sasa mimi brush zangu ninazotumia tayari nimedownload. Kwa hiyo nitakupa tu link hapo chini namna kuzipata. Then baada hapo nita click hii background yangu hapa chini. Then nita open new layer nyuma ya picha. Alafu nitaongeza ukubwa wa hii. Yes, nitatumia brush ya ukubwa huu. After nitakuja kisha nimeshafanya setting, nitakuja tena nita create new layer. Then nitakuja nita create rectangle tool. Hii rectangle tool nitaitumia, nitashika shift itoke square. Nitatumia ku arrange color ambazo nitatumia leo hapa, almost color 3. So hii itakuwa ni white kabisa. Alafu hii inakuja kuwa ni blue, deep blue fulani hivi. Yes.
Kwa hiyo hii ndo color palette yangu ya leo, hizi ndo color ambazo nitatumia. So kwa hiyo baada ya hapo nitazizima hizi color. Nikishazima ndo nitakuja kwenye ile ya chini. Maana yake hizo ndo color ninazotumia leo, umeona? Then nitakuja kwenye brush hapa, brush tool, yes, kama hivi. Then nitapunguza ukubwa kiasi, then nitashika shift afu nitapandisha juu, umeona? But color ni hii hapa, nataka color iwe white. Kwa nita push hii afu nitashika shift afu nitapandisha juu. So nitapunguza ukubwa, naona imekuwa ukubwa at least hiyo, afu shift. Ngoja niongeze ukubwa kidogo. Yes, at least hiyo shift, yeah. Kwa hiyo at least this one, umeona? Yes. Nimetumia brush, hiyo brush tool. Kwa nitasogeza at least mpaka hapo. Yeah. Yes. Then baada hapo nikishahakikisha imekuwa hivyo, nitaminya control na J ku duplicate. Then baada hapo nitaconvert to smart object hii ya chini. Then nitaenda kwenye filter, nitaenda blur, Gaussian blur. Hii ya kwanza nikienda nita squeeze hadi 100 hadi 200 hadi 199 inanitosha. Then baada hapo nita create control na J ku duplicate. Then hii ya juu hii nita click mara mbili kwenye Gaussian blur, itaniletea ile box la Gaussian blur. Then nitapunguza. Umeona? Yeah, simple. Umeona? Yes, mambo sio magumu. It's simple, ni rahisi. Baada hapo nita click okay kukubali kwamba nimekubaliana na hizo settings. Then baada hapo nitakuja kwenye picha, nitaiselect hiyo picha yangu ya fizi, nitaziandike na zipunguze. Nitakuja kwenye picha, nitaselect picha yangu, then nitaenda kwenye solid color, nita create white color. Then baada hapo nita create clipping mask. Hiyo option inadumbukia ndani ya picha. Then baada hapo nitakuja kwenye hapa kwenye upande wa mask, nitaminya control na I, itapotea. Control na I, nafikiri mnajua mnaonifuatilia. Then baada hapo kwenye color nitahakikisha huku juu ni white, chini ni black. Then nitaenda kwenye brush tool. Sasa kwenye brush tool hakikisha unachagua hii brush hii hapa hii. Yes. Then baada hapo hakikisha umezima caps lock ili ionekane. Ukiwasha caps lock haionekani, ukizima inatokea kama hiyo. Then nitapunguza ukubwa. Nikishapunguza ukubwa nitasogea kwenye picha yangu, nitahakikisha kwenye color hapa juu nimeselect upande wenye mask huu. Alafu then baada hapo nitakuja nitaanza kupaint hiyo. Sawa? Yeah. Ili kuonesha effect ya huo mwanga. Umeona? Yes. At least nafikiri tunaelewana. Namna kitu kigumu. Yes, unaona? So baada hapo tena nitafanya itakuwa kubwa zaidi, then nitaanza kuipush kuja kwa mbali vijana. So kama hivyo. Kama hivyo, simple. Then baada hapo nikitaka sasa nipunguze kwa ndani, unaona imezidi, nitahakikisha nitarudisha color hiyo black chini white. Maana yake nikipiga sasa hivi nikiwa nafuta, maana yake napunguza huko ndani. Palipofanyaje? Palipozidi. Ya kama hivyo. Ya kama hivyo. Yes. So ninaona hapo inanifaa, nitakuja tena nitaongeza hivi, alafu nitakuja nitakuwa na push kama hivyo. Umeona? Yes, at least. Then baada hapo tena nitabadilisha, nitapunguza. Yaani hakikisha wewe mwenyewe utaangalia unataka kitu cha aina gani. Kama itakuwa bado haijakufaa utazidi kuongeza. Then baada hapo nitakuja nitaselect picha hii picha yangu hapa chini hii. Then picha afu nitakuja kwenye gradient tool, nataka niongeze. Yeah, at least hapo. So paka hapo mimi kwangu background imekamilika. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuweka maandishi. Kwa baada hapo nitawasha zile color lights zangu. Hizi color hizi nitaziweka juu kabisa hapa. So unaona ilivyokuwa simple. Then baada hapo nitakuja nitaandika maandishi yangu sasa. Nitaandika labda DJ. Baada hapo kama nitaweka white. Font nitatumia font inaitwa Akira expanded. Yeah, nitaweza kuzipenda sana hizi font. Zinafanana na Monumento, nimeondoka lakini nimetoka kuzipenda hizi Akira expanded. Akira expanded utagoogle hapo, alafu labda Ashley. So baadaye nikisha create size nitaweka 24. Ndio heading huwa ina range sorry 24. Nikisha create nitakuja nitasogeza kijanja kama hivyo ya. Then baada hapo nitaisivo. So baada hapo nitazi align, nitaselect hapo nitazi align kama hivyo. Nitazi convert to smart object kama hivyo. Then baada hapo nitaenda kwenye blending option.
hizi zote, naenda kwenye blending option. Napanda juu blending option. Nikienda kwenye blending option nachagua gradient overlay. Tayari kwa automatically. Lakini sasa kwenye settings zao hakikisha utaklik hii rangi hii ya blue, utaselect blue hapa, alafu hii huko utaselect hiyo color hapo ndio iweka. Then kwenye scale kama 112 kwa itakuwa iko sawa mpaka hapo, hamna shida. So baada ya hapo, hii maandishi ya juu ndo utasogeza kiaina yake katikati, yes, mpaka hapo. So then after naanza kuweka information ambazo nitakuwa niziweke, kwa sababu huyu ni DJ, kwao kwa nitakuwa nimtengenezea details za bookings na nini na information zake. Kwa nitakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu, naona internet hakuna. Kwa nitakachokifanya, umeona nilishafanya mara ya kwanza, kwa nitakopi na kupaste, at least mnaelewa nilichokuwa nimekifanya, si ndio? Kwa nitakuja hapa cancel hizi kwa sababu nazo, kwa nitakuja hapa kwenye ya kwanza nilofanya, kwa sababu nilifanya nikaona ni share na nyie. Kwa nitakopi tu haya maandishi, kwa hiyo na utaandika sasa unataka yawe sawa. Yes, mimi nachukua maandishi tu, maandishi mimi ndo nataka niwaelekeze kupitia maandishi. Kwa nimeyachukua, kwa utayapanga na wewe unavyojua, umeona. Yes, at least, lakini tunaoneshana namna mambo yanavyokuwa. Kule sitarudi tena, nilikuwa na shida na maandishi tu, umeona. Then baada ya hapo, mbwembwe nyingine ambazo naweza nikaweka, nitakuja hapo kwenye upande kwenye kwenye site ya brush, nitakuja hapa kuna hii stroke brush ambayo ninayo. Kwa nitakuja juu kabisa ya maandishi, nitacreate new layer, afu nitakuja nitazima caps lock, nitapata ka brush color na kisha ni white. Kwa nikiklik pop inakuwa hivi. Kwa hiyo hizi brushes zipo, kuna link na hapo chini, na kaka link zangu kama material unatumia, na wekea link zake, mnakuwa mna download free, na ukiwa unafanya usipate shida. Kwa ndio hivyo naichukua hiyo, naisogeza na hizi sasa sina kazi nazo tena. Yes, sina kazi nazo tena, kwa ndio delete tu. Kwa nitakuja hapa kwenye maandishi mpaka juu kabisa hapa, nita squeeze kiasi fulani ya maandishi yake juu, at least mpaka hata hapo, si ndio? Yes, kwa unaona imekaa poa. Kwa nitakuja na hapa chini picha nataka tena nipunguze kidogo, punguza kiaina. Yes, at least mpaka hapo, umeona. Yes, naona hapo mimi imekaa poa, umeona. So baada ya hapo, yes, tunaelekea kumaliza. Kwa baada ya hapo nimeshamaliza ku arrange maandishi. Kwa hizi nani nitawapa nani za kuzipata link ya kupata hizi social media icon file kabisa kama la kwangu, umeona. Ina kwangu inaitwa Picons social media icon ziko zote. Kwa ukija hapa kama ni Twitter unaibeba tu pap, unaileta huko, unaiweka hapo, unabadilisha rangi. Kwa ndio hivyo. Kwa zipo nyingi, sawa. Nitawapa link hapo chini. Baada ya hapo, maana yake nishamaliza sasa, si ndio? Kwa nakuja na kuna mambo za kuweka sasa. Kwa nitakuja hapa na mafaili yangu pia ambayo yana vitu vyangu. Kwa nitakuja, la kwanza ambayo nitaweka ni hili, nitaweka juu kabisa area zote ambapo ni huku juu. Kwa nitakuja juu kabisa, then blending option nitaweka screen. Baada ya hapo nitamenya control na T, afu nitaiscale, nitashika alt, afu nitaiscale. Nimeshika alt hapo, alafu nimescale kwenda nje. Baada ya kuscale hapa nitoka nje, kwa ndio nenda create clipping mask, ndirudisha ili toka nje. Then baada ya hapo nitakuja huyu na mpunguzo opacity kidogo, yes, hapo at least. Then baada hapo nitakuja tena nachukua ndani nyingine ambayo ni hii hapa, nawekea file lake hapo chini ambayo ni hii. Kwa nitaiscale, itakaa vizuri hapo hivi, click okay. Then nitaenda kwenye lighting, yes, nitamenya control na T, nitaiscale out kijanja. Then blend opacity nitapunguza mpaka 60%, umeona. Yes, mpaka hapo naona mimi imekaa poa. Then baada hapo nitashika zote hizi, nitakuja na mpaka chini kabisa, nitashika shift afu nitaklik na chini. Kwa nitakuwa nimeselect automatically zote, afu nitamenya shift control alt na e, shift control alt na e, inakuja layer moja hapa juu. Ile ya sasa, hii layer naitaka, ile nitakachofanya nitaenda kwenye camera raw filter, umeona. Camera raw filter hapa pop. Nikienda kwenye camera raw filter nitaongeza clarity kidogo, ile poster file, alafu na contrast kidogo, alafu nitakuja kwenye sharpening pia nitaongeza kidogo,
Alafu nitakuja mpaka kwenye lens correction, distortion. Umeona distortion hii sitagusa. Nitakuja kwenye effects, kwenye grain nikiongeza inakuwa nyingi, kwa nitaongeza at least kidogo sana. Kwenye 15 basi nitaminya. Baada hapo sasa nitaminya okay. Kwa umeona hii ni before na after. Then baada hapo hii poster juu ikiwepo hiyo ya juu, nitakuja kwa hapa kwenye hili duara hapa chini, nita click, nitaenda kwenye photo filter. Photo filter kala ambayo nitachagua ni hii. Sorry, kabla sijaje huko nita delete. Nitahakikisha kala ambayo nakuja hii kala na i-click hii kala pap na i-copy. Na copy na design, afu nakuja hapa juu sasa naenda kwenye photo filter. Kazi ya photo filter ni nini? Kuhakikisha poster moja inakuwa na color inayofanana. Kwa nitakuja hapa nitaminya paste. Umeona? Kwa ile mmenya paste automatically umeona poster ilipokuwa sasa hivi. At least color zinafanana. Yaani color hapa inafanana na kule na kule. Yes. Baada hapo nitakuja tena hapa nitaenda kwenye curves. Nitapunguza kidogo hii poster ina mwanga sana. Umeona? Yes. At least mpaka hapo. Yes. So unaona before and after. Then baada hapo sasa ili sasa ni save, nitakuja hapa kwenye layer, nitaenda kwenye flatten image. Napata hicho kitu, ninakuja na save kama hivi, JPG, labda final. Then baada hapo nikisha save to final na mtumia mteja. Perfect na amazing work. Umeona kabisa inapendeza. Inafanyaje? So, asante kwa kuangalia tutorial yangu, na subscribe kama ni mgeni, like kama umependa please, na kuomba sana like, kwa sababu unapokuwa una like YouTube wanakuwa wanaipush kwa watu ambao wanakuwa wanasearch masuala ya kudesign. Kwa hiyo please na kuomba ulike, yani at least unisaidie kwa kulike, hata ucomment, yani hata kama unalele, lakini comment na like, niletee subscribers wengi tufike 1k, nianze hata kuwa benefited na nachokifanya. Sawa, so asante na tukutane.